Tumetazama goli nyingi za wachezaji kutokea hapa Tanzania na leo tunaenda kutazama goli tano za Saidi Ntibazokiza. Kujiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe na kubonyeza kialama cha kengele kitakachotokea. Tambua kwamba Facebook unatupata kama Swenxonline, pia Instagram unatupata kama Swenxonline. Usisahau TikTok tunapatikana kwa jina hilo hilo Swenxonline. Kama mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uzitazame goli tano za Saidi Ntibazokiza. Hii ni Swenx Sport kutokea Swenxonline. Tambua kwamba goli hizi tunaenda kuzitazama ni zile goli za Saidi Ntibazokiza alizofunga akiwa katika timu yake ya Yanga FC. Bila kupoteza muda, nisikulie mbii nyingi sana. Tunaanza nafasi ya tano paka nafasi ya kwanza. Nafasi ya tano hii hapa. Mechi ilichezwa siku ya Jumanne, tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2021. Saidi Ntibazokiza alifunga goli gani? Nafasi ya tano hii hapo. Tazama. Wanapenda kumuita antibiotiki. Saido Ntibazokiza. Ni goli la tatu ilo la faulo alipatia Yanga FC. Mechi hiyo ilikuwa ni kati ya Yanga pamoja na Mbeya Kwanza. Mechi hiyo iliisha kwa mabao mawili kwa sifuri. Wakati huo Yanga mechi hiyo akibuka washindi kwa mabao mawili, wakati huo Mbeya Kwanza wakiondoka kwa sifuri. Ndio goli ambao aliotushikia nafasi ya tano. Ni goli la faulo kutokea kwa Saido Ntibazokiza. Basi tuende nafasi ya nne. Mechi hiyo chezo siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2021. Saido Ntibazokiza, ni goli gani hilo leo tushika nafasi yetu ya 4? Mtazama alafu nitarudi. Bwana we, Saidi Ntibazokiza akipewa penati uwa akosi. Alipatia goli la pili la penati Yanga FC. Ilikopo ni dakika ya 78. Mechio ilikopo ni kati ya Yanga FC pamoja na Biashara. Mechio ilisha kwa mabao mawili kwa moja. Wakati huo Yanga FC wakibuka washindi mechio kwa mabao mawili. Wakati huo Biashara wakiondoka kwa bao moja. Ni goli la penati la Saido Ntibazokiza. Yapi maoni yako? Niandikia hapo sehemu ya komenti alafu nitayapi. Tunaenda nafasi ya tatu. Mechi ilichezwa siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Saidi Ntibazokiza alifanya nini humo? Mtazama alafu nitarudi. Bwana we, zilichanganywa chenga zikachanganywa alafu Saido Ntibazokiza akaipatia goli la pili Yanga FC. Ilikuwa ni dakika ya 90. Ni dakika za mwisho mwisho. Mechi hiyo ilikuwa ni kati ya Yanga FC pamoja na Coastal Union. Mechi hiyo ilisha kwa mabao mawili kwa sifuri. Wakati huo Yanga FC wakibuka washindi mechi hiyo, afu Coastal Union wakiondoka kwa zilo. Bwana, tumetazama nafasi ya tano paka nafasi ya tatu. Yapi maoni yako? Niandikia hapo sehemu ya comment. Usiache kutoa maoni yako, mimi maoni yako nitayasoma. Basi bila kupoteza muda, twende nafasi ya pili. Mechi ilichezwa siku ya Jumatano tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022. Saido Ntibazokiza, ni goli zake tano hizo. Nafasi ya pili hapo. Wanageuka Faisal, Saido Ntibazokiza! Bwana we,
mwenyewe alipewa pasi na fundi Faisal Salum Abdalla aka Feitoto, akampa pasi Saidi Ntibazokiza kuipatia goli la kwanza Yanga FC likopo ni dakika ya 45. Mechi hiyo likopo ni kati ya Yanga FC pamoja na Mtibwa Sugar, mechi ilisha kwa mabao mawili kwa sifuri. Wakati huo Yanga FC wakiongoza washindi mechi hiyo, wakati huo Mtibwa Sugar wakiondoka kwa sifuri. Eba nae, nafasi ya tano, paka nafasi ya kwanza. Maoni yako na isu umesha andika. Basi mimi nitayapitia. Tambua kwamba Facebook unatupata kama Swenx Online, pia Instagram unatupata kama Swenx Online, pia usisahau TikTok unatupata kama Swenx Online. Kama umebonyeza neno subscribe na kupongeza, kama bado hujabonyeza neno subscribe tafadhali niunge mkono kwa kubonyeza neno subscribe, we mpenzi wa mpira. Kabla tujaenda nafasi ya kwanza, namba ya WhatsApp unaweza kanicheki kupitia namba hii hapa 0627420715 mwisho 5. Unaweza kanicheki namba hiyo kupitia WhatsApp tukachati vizuri, au unaweza kanipigia kabisa ili tukaongea kuhusiana na football kutokea hapa kwetu Tanzania, ukatoa maoni yako na ukanipa ushauri pia. Ebanae, basi bila kupoteza muda, tuende nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza mechi ilichezwa siku ya Jumapili tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2022. Saidi Ntibazokiza tunaenda kumalizia goli la kwanza hilo. Bwana we, ni goli la kiufundi, ni goli la kiufundi. Umelionaje hilo goli kutokea kwa Saidi Ntibazokiza? Alipatia goli la tatu Yanga FC likopo ni dakika ya 65. Bwana Saidi Ntibazokiza, mechi hiyo likopo ni kati ya Yanga FC pamoja na Kagera Sugar, mechi hiyo iliisha kwa mabao matatu kwa sifuri, wakati wa Yanga FC wakiongoza mechi hiyo kwa ushindi kwa mabao matatu, wakati wa Kagera Sugar wakiondoka kwa sifuri. Tunamaliza goli za Saidi Ntibazokiza. Yapi maoni yako? Niandikia hapo chini ya comment. Pia unaweza kanipigia katika hiyo namba ambayo nilokutajia hapo mwanzo. Namba nilokutajia 0627420715 mwisho 5. Ukanipigia bwana, ukanipa ushauri wote ule ambao wewe unaoona utanifaa mimi kupata, au kanipa hongera pia kwa kukuletea goli 5 kutokea hapa kwetu Tanzania, au kukuletea goli 5 za Saidi Ntibazokiza. Tukutane tena muda mwingine na wakati mwingine kupitia hapa hapa Swenx Online. Pia usisahau kubonyeza neno subscribe. Next time tutarudi.